Mwalimu. Uko sawa? Kabisa. And a teacher. Mwenyewe. Ndugu wangu. Naomba karibu hapa karibu na mimi tafadhali mwalimu. Nashukuru, nashukuru. Mwalimu. Yeah. Mi primary nilichapwa. Kwanza tuanze hapo. Yeah. Kuna mwalimu anaitwa Mr. Ngugi. Hey, na celebrate huyu jamaa sana. Huyu jamaa kama kiboko. Nimeonja. Amekupiga. Lakini teacher Jacob. Hiyo bado ndio jina. Eh, hiyo ndio bado jina. Unaitwa hiyo shule. Big up to shule yako pala la kuendelea kwa nidhamu. Shukrani, shukrani sana. St. Luke's, ACK St. Luke's Kenyatta. Here I am today. Yeah. Mimi mode hapo. Sijui ni as represent area code gani? Mimi na represent Kibra namba 8. Yeah, Kibra namba 8. Yaani sijui ni anze wapi? First when msanii, alafu when mwalimu. Yeah. Students wanafunzi wanajua. Kila msia anajua. Sasa wanafunga class, wanapiga desk alafu. Kwanza ana perform. Kwanza ana perform. Wanaingia wote. Sasa kiasi tu. Okay. Unaweza aje juggle hizi vitu mbili? Na shule pale imechukuliwaje? Shule kila msia anajua mimi niko hivyo. Yeah. Na kila kitu nataka tu discipline. Wow. Ukiwa na discipline then unajiset tu, unajiorganize tu, then pia grace ya God. Usisahau grace ya God pia. So Mungu. Which came first? Is it kufunza, hiyo passion ya kufunza ama nini? No, music came first. Wow. Way back when I was still young. So dad alikuwa anajaribu nisinge ndo maana nipeleka college, niachane na music. So kasema acha nimalize ya mzae alafu turudi baadaye. Yeah, nikamkalisha chini. Nikamwambia sasa mimi nishamaliza, nime graduate huko Garissa. Sasa ndio sasa mimi pia nipate time yangu ya kuji express. Wow. Yeah. Na ndio nirushie tu mandugu zangu pale. Sijui e-papers na at the same time maneno ya muziki, kuna venye zina merge, kuna venye inakusaidia at any point. Labda kuna ule msanii anasema hii maneno ya shule hakuna haja, anaweza saidika haja akifuata pia masomo. Mimi naona masomo ni kitu kingine ya maana sana. Yeah. Kuza imenisaidia to some extent. Yeah. Sababu sa zile niko shule naona muka nikitoka pale na kuona wasanii wengine. Yeah. Wakitoka wakiwa mtaa hakuna ile kitu yenye wanafanya as in apart from job, tuseme job kwa kijob kando. Unapata labda agenda hustle. Yeah. So amekaa tu pale. Agenda hata masomo. Amesoma tu to some extent. Alafu mzazi akamwambia a prosper niko na kesi huko mtaa. Sana sana ghetto. Unapata msia anasema mimi nataka tu kufanya tu usani. Na sasa unaona kama mimi wakati wa COVID imenisaidia sana. Sababu nilikuwa napata tuition. Unaona? Nice. Sasa tuseme kama nimesema tu mziki peke yake inge. Yeah, exactly. My PhD sana. Mbona hiki tumesema hiyo ya masomo na mziki zinaendanisha. Na best yangu spellings, grammar. Inamkalia. Inakogani kama ikona tashwishi. Unamsaidia mani. Tumrudia ni usho. Unamsaidia mani. Lakini mimi, okay, to be honest, mi napenda your style, vile uko composed, vile unajipresent. Unajua kitu ya kwanza, we ni mwalimu. Kitu ya pili, we ni msanii. Auja differentiate. Yani mse kikuona na unamse ni professional, ni mwalimu. Unaona? Ana mambo mingi. So mi kwanza hapo nika congratulate. Yeah, alafu sasa niache start report aseme kile una PhD holder kabisa. Hey. Mimi nimependa hiyo ngoma yake sana Step Up. Na mimi naweza taka kujua tu inspiration yake about your song na pia that yeye ni mwalimu vile anatumia ministry yake ku impact young generation. Okay. First of all, venye leo ni Mother's Day. Yeah, of course. Kwanza by then is waambia unachikio song ya Step Up ni mama. Nilikuwa nimeenda kwa Jontes na naweza sema mama alinipatia 5k niende nirekodi hiyo ngoma. Sikuwa ndo. Nilikuwa na 6k na nilikuwa nishaongea na Jontes. Unajua Jontes Crucial. Yeah, then nikamwambia mom na ningependa kwenda kurekodi ngoma but sina ndo. For real alinitumia 5k. Wow, nikaongeza nikaenda kurekodi hiyo ngoma. So band the inspiration ilikuwa ukiangalia sana sana more relate na watoto. Na kuna venye some of them wame give up. Sana sana huko ghetto. Cause shule niko iko close na ghetto. So Step Up ni ile ku praise God and then band the inspiration pili kwa
nilikuwa huko Garissa hiyo time ile ataki kwa. So nimliona a lot of things. Yeah. So zingine tunaenda teaching practice asubuhi unapata mse amekufa hapo 6 in the morning. So hadi kuna siku tumekuwa town tukapata mse ameshutiwa tao. Wow. So tulikuwa tu town like some distance kama pale mse ameshutiwa. So ndio maana niliandika hiyo step up. Step up to praise God and to serve God. Wow. Speaking about stepping up, ume step up, umetoa ngoma mpya. Yeah, genius was it. Tell me about your project. Umetoa pale Genius Records. Genius Records. Video bado pale Genius. Genius kila kitu tu. Umekuaje kuwork now? Nilikuwa nimeanza, ilifika mahali, nilikuwa actually 2020. So nilikuwa najaribu kupush hivi, then ilikuwa tu coincidence tu. So nikitoa step up, kuna mse mwenye ameshoot alikuwa anaitwa Byron anafanya KTN. Then akanipata namba ya Sadiq, akaniconnect. So mimi kuoka hivi for real, acha niwaambie, wakati nilikuwa naandika hizo ngoma nilikuwa nataka kuwa kama ma producers. Then nilikuwa nime drop pen hivi nikikapepa kama hii. Nimeandika jina za ma producers wote, ika drop kwa Sadiq. For real, I'm not like. So nikaenda kwa Sadiq alipatia chance. Si eti nampatia sifa sana. Aliniambia tafuta do ukuje. So set it off nilikuwa nataka kuanza 2020 ilikuwa kama nataka kuanza sana nini jani mpya. Unaona? So set off ni kuanza yani. Hiyo hizo ni step up ni phrase or verb. Set off pia ni phrase. So karibu. Ukianza maneno ya verb hapo. Nilikuwa show jamani kwanza ni question tag. Finally the teacher in him imetoka. Finally, yeah. So hizo ni phrases almost dubucheza nazo tu yani kucheza tu nazo tu alafu zinakaa. So set it off, bila shukuru sana. Nipate pale social media handles zako kwa sababu mimi naweza pata set it off. Mimi social media zangu zote ni I am teacher Jacob. IG, Twitter, Facebook na YouTube. Ukienda tu search I am teacher Jacob inakuja. Wow. So kitu hata kuna kitu sija kuuliza, unafunzanga subject gani? Mimi nafundisha CRE, English na social na science. Kwa English hapo mwalimu kwa English, English hapo. Kama ungekuwa mao ama nini? Hapo kwa English. Ungekuwa mao ingekuwa noma. Pia YouTube ni I am teacher Jacob. Jacob. Ni Jacob ni Africa. J. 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 Yeah. Pronunciation. J. Yeah, J. J. Yeah. Kuna wadi yotu naweza tufunza leo? Daro tu. Unaweza muuliza swali ya English. Ebu uliza swali yote tuone kama viewers wetu wanajua. Viewers muulize Niulize viewers ama niulize huyo. Niulize then I'll decide whether I'll answer it or seek for help. Uliza huyo. Let us swali. Mami ni cut. Unafunza class? Nataka sana English. Unafunza class? English. English. Yeah, English. Nasomesha hapa primary from grade 4 kwenda mbele. Oh. Swali moja. English moja hapo. Swali moja. Muulize, dikulize question tag. Iko sawa. Question tag. Hiyo iko sawa. Iko sawa. Question tag iko sawa. Iko sawa. Mbona wanachana hivyo wajui? Nani? 2114 SMS question tag. Muulize. 2114 uliza tuone kama anajua. Si kama maana. Kama wewe unauliza swali. Mwalimu uliza. Did you take breakfast? Did I? Taken to me. Anyway, performing his brand new song, send it off after Genius Records, Genius Visuals, none other than I am teacher Jacob. So kimbia pale YouTube, support ngoma, watch ngoma, share ngoma. That's the only way kama kawaida tunaweza preach injili. Na hata before tuendelee zaidi, naona leo pale Wellington ameniambia guza vitu kubwa, guza nime naona hapa Beatrice Njeri anasema loving the show, playlist iko juu. Asante na zaidi. Naona pia Regan Trevor anasema flick tuned in. Kumbuka pia manze ushare na sisi Mother's Day message zako, tutakuwa hapa kuisoma. SMS line yetu ni 2114. Tuko pale on Instagram, Facebook na Twitter @GBS TV Africa. So right about now, teacher Jacob.